Good, I wanted that one. Perfect. So, hi Joel. Hello, vipi? Niko poa sana. Nataka niambie hao watu wewe ni nani? Venye nilikujua. So guys, today leo nilikuwa tu nimefunga simu yangu. Alafu nikafungua, nilikuwa kwa simu na mtu. Hapo venye nilienda hiyo simu, nikafungua my TikTok, eh? Kufungua tu hivi, kitu ya kwanza niliona ni video ya Joel. Na hiyo kitu yenye nilikuwa nataka na yani inaniuma kwa roho. Then I was like, look at this man. Hii video yenye amefanya, it is talking what I want to hear. Hata before video iishe, I just took his number kwa bio na nikampigia. And then we talked for some time. And then we were like, oh, men are suffering. So Joel, tell us who you are. Watu wangu, habari yenu? So mimi naongeleshanga watu ukweli. I'm a speaker. I speak to fellow men and other people out here. Nafanyanga vitu mingi zingine huku nje, but when it comes to social media, I normally speak truths. I'm a thought-provoking speaker. Na hiyo video mnasikia akisema, that is one of them. Nilikuwa nawaambia kuhusu relationship breakups na venye unafaa kudeal nazo. Kama Sasa mwanaume. ukiwa kama mwanaume, hiyo ilikuwa specifically ya wanaume peke yake. Ndio sasa nimeacha kaona, I think huyu ako na mambo. Na nikakupigia simu. Ni ukapiga Hata hapo simu. anajua Bena Soft, imagine. Sinio, nilishangaa bana. Nilipitia social media yako na shangaa haija. Huyu jamaa ni aje simjui? Ni famous. Uko famous sana my friend. Auendangi live? Naendanga sometimes. Sijakuwa nikienda sana. Of late Na umeshika nilikuwa ile trick ulikuwa nayo kwa video. So tell me something, Let me ask you. Number one, there is no pa we are not personalizing this talk. We are talking generally, sindio? Tell me, why did you speak about men specifically? In that specific video. Yeah, in that, why do you speak about men being heartbroken? So basically the reason I speak to men is juu nimepitia vitu pia plus I am a man. So it's relatable nikiongea kuhusu kitu yenye mimi najua na kitu yenye nimepitia. In that breakup ilikuwa imekuja because of a friend of mine mwenye alikuwa amenipigia simu and he was going through quite a lot of issues here and there. Ndio nika realize with his discussion the way alikuwa anaongea kuhusu breakup yake. Nika realize wanaume wengi actually wanakuanga na the same problem, ndivyo venye hatuongeangi. Watu unapenda mtu, unampenda na roho yako yote, mnafanya vitu zote pamoja, mnapata watoto, lakini mki break up mwanamke, most of the times I like saying women still have options, you don't. You as a man, unless you're providing value, you don't have an option. Ukiacha kuprovide value as a man, mambo yako imeisha, na wenye wako hapo wanaweza attest to this. Sasa nika realize sasa these people them when they leave they still have options to go here and there, but a man anakaa chini peke yake, anatulia peke yake, hakuna mtu anaongelesha. So anajiekea hiyo ubaya yake yote kwa akili yake, instead of going out and finding a way of letting go so that he can move on. So three things, First problem, wanaume, the minute tumeachana na mtu, the first problem napatanga ni most people wanarudi kwake. So wanashinda wakimpasu with the things that he says. She says in that akipiga simu unachukua. Picha zenye bado uko nazo unashindanga tu ukiangalia. Kama ni mtu wa social media, kazi yako ni ukitulia unaangalia tu anakufanya nini. Since you still have the phone number, akit post status WhatsApp unashinda ukiangalia. Yet huyu ni mtu mshakosana, mshaachana,
The minute you keep looking at what they are doing, bado feelings zako zitakuwa attached hapo. Hautawai move on. Aya, the other mistake, unaachana na mtu, unakimbilia wasichana wengine immediately. Ni juu sasa una try kutafuta some type of solace or some comfort with these other women. Of which you mess it even further juu. Ile kitu yenye ulikuwa na share na huu mtu sio yenye utapata na hao wengine. Plus hiyo time your mental state haiko clear. Haiko clear. You're supposed to first chill alone for some time. Kwanza u accept hii kitu ime happen. Kwa nini juu ya hii na hii na hii? Ni mimi nilifanya makosa wapi? Tuache ku blame watu wengine. Usi blame kwanza, uliza wewe ulifanya nini? Ukisha understand nilifanya hivi na hivi, sasa accept it. Ndio sasa uanze kutafuta njia zingine za ku move on. If by chance you have kids, inakuwa tofauti. Hiyo ya ukiwa na watoto sasa hiyo mambo ni tofauti kidogo. But this normal dating that people do, they mess it up. You keep hanging around the same person. Yes, kuna the fact that you still remember her phone number kwa mind yako. But the more unaangalia, the more unajimess. Alafu, the other problem with men, unakimbilia kitu ya kusaidia kutulia. Kutulia ni hivi. So most men, they run towards alcohol. Alcohol ama kuvuta kitu fulani, that is what they run to. And when you do this, you're drinking alcohol or to mask your pain. Si ati juu unataka kunywa hiyo pombe, unakunywa juu unataka kumask hii pain ya hii loss. Juu tunajifanyanga ati hatupendi. Si wanaume ujifanya ati wakipenda wapendi, wao ni kichwa ngumu, wasikiangi uchungu. Wanasikianga, that is why unafika hiyo point ya kwanza kulewa hivyo, kujaribu hivi. Then after this, in that video nilikuwa naambia, unafaa kama kuna kazi ulikuwa unafanya kibiashara, unafaa utulie kwanza, focus na hiyo biashara sasa. Wacha kuifikiria ni kama biashara tu ya kawaida tu, ati you just make money, unarudi nyumbani, unakuja unakaa, kesho unaamka. No, focus nayo sasa completely. Na ufocus na mwili yako, anza kuchunga mwili yako kabisa. Ndio usifocus na hizi stress za pombe na nini. Alafu marafiki, na hapa watu wasikie vizuri, hiyo rafiki ulikuwa nayo, hii ni breakup mostly ya dating. Hiyo rafiki ulikuwa nayo na hao watu, the friends, her friends, see yours, there are some friends you have by default because of her, they are not your friends. Those ladies, they are not, even the guys, they are not your friends. They were friends with you because of her. Na hakuna kazi mnafanyanga pamoja na hao. So hiyo urafiki ni urafiki tu ya hapa juju. There is no relation in terms of ati there is business mnafanyanga nao. Unafaa uachane nao immediately. Because the minute unaendelea kuongelesha, the first thing wanafanya ni kukukumbusha every time about this same person. Unajua marafiki, unajua kupoke mtu sana. Nataka kuambia, hey, nani yako, nani tulimemuona siku hizi na mtu mwingine. Na the minute anashinda akikwambia hivi, the more anaharibu. Kwa sasa mind yako unarudi wapi? Unarudi tu kwa the same person. But sasa kwa hii situation yako, situation yako nayo ni tofauti. To personalize, tuongee hivyo like the way we agreed what men go through. Don't personalize it. The moment utafanya hivi hapa utajaa watu 1,000. So just so what if it's a lady now? What advise the lady now? Ladies pia makosa ya ladies mostly inakuanga akiachana na mtu, kuna kajama anakuanga akiongelesha. He's always a guy he's talking to somewhere, yeah? Wako hapa, waseme ukweli. Kuna kajama anakuanga wakiongelesha. Hata kama they're just friends, hawajakuwa wakifanya anything. That is the first person they run to. Wanakimbianga huko.
ndio amconsole. Juu sasa yeye anatafuta sympathy. Si ameachwa kwake, hajakuacha, ameachwa. But akisema yeye ndio amekuacha. But anatafuta sympathy mahali kwa watu wengine. Sasa aka kajamaa Kenya kako karibu. Ako ndio kanakimbiliangwa. Na ladies who are here, niwaambie ukweli. Juu ampendi kusikia ukweli. Na channel yangu ni ya kuambiana vitu ukweli. Venye tunaambia ukweli, mreject hii bill. Huo jamaa uko naye ati ni rafiki yako. Anakuanga, unaona, anakuwa ametulia hivi. Ile siku kitaumana, si ni rafiki tu, ile siku kitaumana, akuje ingie kwa pants haraka sana. Is it a wrong move? It is the worst thing. Because sasa, you see, you've broken up with someone. The minute you break up with someone, anaenda kutafuta solace kwa uu rafiki. Uu rafiki amekuwa kutulia hapo tu kaa backup. Just in case. Kikiumana, siye ndio atakuja kumpea. Inaitango a shoulder to lean on. Yes. Na msaidia, hey, sasa nipe hizo ma-stress zako zote. Atasikiza. At the end of the day, anataka kupewa. Akisha pewa, msichana ana move, anaendelea. Another one. Some people make it worse, anaenda to another one and another one. Juu, sasa, anatry kujiconsole, ati, juu, ameachwa, anataka kujiconsole na mtu mmoja, wawili, watatu. Na hapo ndio watu ukosea sasa kabisa. Ukisha uzaanza kukimbilia hawa wawili, watatu, wanne, hiyo plan B yako, ndio itakuja ikumess afterwards. Akisha afika hapo timme break up, first things first, kwanza tulia. Kama unalia, lia. Accept, si imeisha. Si umekosana, lia. Wewe kaa tu, wewe msichana, lia, tulia, lia, iishe, usikie uchungu. Bas, siku mbili tatu, usikae sana tena. Jile mo unakaa sana, the mo una mess. Ukikaa sana umalize 1 month, 1, 2 months, 3 months, kuna watu kata mwaka. Unalia mwaka for a whole, you're going to waste a whole year na umeachana mtu. Why? You're not supposed to do that. Then from there, you need to find something to do. Hii ni ya wasichana. You need to find something to do. Something to do ni business wise. The fact that you are dating someone, kuna biashara unafaa kuwa unafanya. You need to find something to do. Ndio ukue mind yako ikue occupied. Cause the devil's workshop ni ikiwa an empty mind. Inakuanga unafikirianga vitu mingi sana za ujinga. Vitu za ujinga tu. Unaonanga ukiitwa hapa unakimbia. Naambia yeye vaka nguo fulani unakimbia juu. Sasa si unaona uko peke yako. Unaona tu uko solo, so twende kazi. Hiyo ndio maisha ufai. Then ukianza kufanya kazi, anza kuseto sasa. Si kutafuta mtu mwingine kwanza, anza sasa kujipanga. Wewe mwenyewe. Anza kujipanga pole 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 pole. Kama ni nyumba uko nayo unafaa kulipia, endelea kulipia. Endelea kufanya hiyo kazi, join mabesti wengine, tafuta marafiki wapya. And when I say marafiki wapya, look for friends who are doing at least better than you. Ndiyo, when you talk to them, ama when they talk to you, they are there to elevate you. Si unaenda kuambia rafiki kitu, anakurudisha chini. Venye anakuongelesha, anataka ukae hapo. Unajua marafiki unaongeleshanga, then every time, mkiongea, it's something negative, negative, negative. You need to leave them. Because they are going to mess you up now again. Mind yako itarudi kwa the person when you break up, badala you move on. Let me ask you, what is the time that somebody is supposed to move to another new relationship? Is it 1 month, 2 months? Now, timelines don't matter. They actually don't matter. It's a lie tumedanganyo na dunia ati you need to have a specific timeline ya ku move on. Unaweza patana na mtu leo. Bena unaweza patana na mtu leo. Na mpendane na muanzishe life pamoja na you work. The same person can get somebody today na muanzishe kitu and it will not work. So there is no timeline. It can go either ways. But it is better
to first go through hizo steps nimesema kwanza accept ime happen umie ufeel kama wewe ni wa kulia lia kama utasikia uchungu waambie mtu fulani sema iishe ikuondoke so that you're able now to move but usikae sana usiseme ati in 1 week nitakuwa na mtu in 3 days nitakuwa no don't do it like that usiseme in 1 month 2 months ah mimi nitakuwa sawa don't do that if you are to sob to cry if you are a man feel your uchungu but not too long and then start working unaona mind ya mtu bena yes ya mtu ni mbaya sana ikiwa empty unaona kama hakuna kazi unafanya unaona kama the way you come here online and talk to people are listening to you your mind is occupied ni ngumu sana uanze kufikiria vitu mbaya mbaya za kufanya haya when you are busy it's very hard for you to hang around people who are wasting your life who are wasting your time so when you're hanging out when you're that busy every person you're meeting ni wakukuinua ni wakukujenga kuna kazi nafanyanga tuna meet na ni kesho na meet mtu fulani kesho na meet huyu kesho so hawa watu wote una meet ni wakukujenga kama wewe ni mtu wa church the minute umejoin umeenda hiyo church kuna two groups uto two groups mkiongea they elevate you naona kama wewe ni jamaa ni fua pale pool unotisa watu wa pool hapo kila time when you go there ni kukuweka chini kila wakati change enda mahali pengine mahali utasikia hata watu wakiongea bena unasikia watu wakwambia hey nasikia kuna mahali fulani kuna jengo hii kuna uzwa hii na naona tukiinvest hapo itafanya kitu uanze kugrow alafu bena acha tu niseme hii ndio uulize hiyo swali lingine kama wewe ni mwanaume hii ujinga watu wako nayo siku hizi mnakosana na mtu alafu unaingia online unaanza kutusi the same person online don't usifanye hivyo you know why bena unajua mbona nasema hivi juu social media nowadays tuna collect your information huyu mtu pia ana collect your information in future in case ukue na mtu mwingine hizi vitu zote zitakuwa kwa akili yake ati huyu tukakosana kidogo kazi yake ni kuenda kunianika na hakuna mtu upenda kuanikana hata wewe msichana if your work ni when mkikosana kidogo unaenda kuanikana other people are seeing you yeah alafu and you have seen this kind of relationships where we share our relationships online kidogo tu hivi kidogo ka mistake kidogo hivi Joel ndio huyo kwa TV kwa sijui station ya nani unataka kuchoma sijui unachoma kwa nini ni nini hii unachomea move on so let me ask you as men wale wanaume wenye wako na unajua is it normal for a man to be hurt by a breakup, and number two, is it advisable for that man to talk to people like ambie watu aki na feel hivi eh huyu mtu amenihat na feel hivi na hivi na hivi unaona is it okay ama is it bad mtu kuongea ama unafaa tu nyamaze ujeke na hivyo sasa hiyo bena hiyo hiyo ina depend na mwanaume ni mwanaume igna gani kuna there are men who can't keep things to themselves wao ni watu wa kusia na kila mtu kama mimi na mwanaume kama wewe unataka kushare kuna mwingine anataka kujiekea juu hata pengine kuna mtu ashaimuumiza kitambo juu alimwambia ukweli yake yote akaiharibu venye alimharibu akaona mimi nitakuwa najiwekea vitu zangu juu nikiambia watu wengine kila mtu huitumia kuniumiza unaona so what men should do here is be honest with yourself this has happened sawa okay ime happen nime lose msichana wangu my girl is gone my wife is gone sawa before you go out there to start telling people whatever is happening to you
first realize those people wenye unaambia pia wao wako na mashida zao kwa relationship zao ni venye wasemangi. Mbona unaona ukiona watu huku nje hawako perfect. They're not perfect. They're also going through something. Most people are in relationships and they are going through hell. Lakini hawasemi. Hawaongei. So realize when you go to share your information with everybody, especially people who know you. Unaona bena those people wenye wanakujua already. Be careful. Be careful juu. The more unamwambia, what happens with this situation, the more unaambia watu, the more wanaona wewe, kwanza kama unaenda kuchomea huo msichana, wanaona huo msichana ndio mbaya. Yet maybe the actual truth ni pia wewe ulikuwa na shida fulani. Unaona? So you would rather, unaona kama venye uliongea na mimi leo, mtu hakujui personally. Ikatuja meet physically, tunajuana kabisa, anajua kila kitu kukuhusu. You would rather have somebody like that. Afadhali. And umwambie vitu zote usikie, usikie reasoning yake, atakwambia ukweli yenye iko. Unaona? Hata kutanganyilia. Can you follow Joel, eh? Mfollow Joel na kama uko na flower nini utumie Joel. Because, you know guys, whatever he is talking, watu wengi wanapitia. Unaona? Many people wanapitia. I would like people to ask questions hapo kwa comment. Kuna mtu anauliza, but kukosana in a relationship is normal. Kama brother na sisters kukosana, so it's normal. Yeah. So kama mko na questions, eh? Because this is a very... It's a very nini watu wengi wanapitia ni venye watu hawaongei. Let me ask you, what do you say about people who keep things in their hearts? Mtu anaweka vitu zinapile mpaka zinakuja kufika mahali in a relationship. How do you advise such a person to asiweke vitu kwa roho kitu kama hiyo? Kuanga na mtu wa kuongelesha. Bena atakawe ni mwanaume, kuanga na mtu mnaongeanga hizi vitu. Juu, hizo vitu, hiyo kujiekea, watu wengi si kupenda kwao. Kuna pengine mahali, alikuwa mtu socio sana, alikuwa mtu wa kuongea tu. Kitu yote ikihappen anaambia mabeste, kitu yote ikihappen anaambia familia. Even worse, kitu yote ikihappen unaambia bibi. So, watu wanakubeba kama, huu ni mtu wa, ujui hata kujihando wewe. Ujielewi. So what you're supposed to be doing ni kuanga na place ya mtu fulani unaweza ongelesha. Hata kaya ni jamaa. Kuanga na mtu moja wawili you can sit and talk na haichukulia certain way. I know sometimes it's hard to get up that type of a person. But they are there. Kuna kila mtu akosangi rafiki fulani anamwambia tu ukweli. Mwambia leo sasa umevaa aji wewe. Sasa unakaa aji. Leo squeeze spendi tabia nye uko nao. Squeeze unalewa sana. Squeeze una... Those type of people, they are the best. Juu, hakudanganyi. Have such, especially men, girls, ladies wengi wao wako nao. Una get? Men hawana. Juu ya uoga ya kitu ati watu wataniona a certain way. Unaona? Usiogope. And at the end of the day, Ben, hii dunia, venye tu jamaa amesema, kila mtu anapitia kitu. Yes. But at least, kuna mahali unaweza enda, nikifika kwa Joel, tunaweza bonga venye tunataka. Yes. Na ataniambia yote venye iko. Alafu niende zangu. Kabisa. Na nikitoka, sitasikia hizi vituko mahali. Ati, hey, Benali niambia hivi, sasa, no. Guys, I hope this discussion is helping you people. Kama niko very sure kuna watu hapa, labda mtaki kuuliza maswali, but if you have any questions, unaweza taka kuuliza. Kuna mtu Joel amesema, anaweza taka kukuuliza kitu, lakini, hawezi kuuliza kwa TikTok kwa sababu, atajipata ameandika, nimeona hiyo, anaweza kureach aje, ni mtu ameuliza hivyo. Sasa, kila mtu mwenye yako hapa. Nikona phone number kwa profile yangu. Hii ya bio. Chukua hiyo number. The same way Benali chukua number akanipigia simu.
wewe chukua hiyo namba. Hiyo namba iko na WhatsApp na iko na unaweza piga simu, call. Lakini usipige za 8 za usiku. Mchana. Yeah, at least mchana hivi kidogo. Piga. Alafu usiogope kuongea. Juu sasa hata ukisema sitakutoka, unajua kitu bena kitu ikikutoka, una feeling ni kaa kuna dunia imeachiliwa hivi. Una feel tu yes. So namba iko hapo. Wachukue follow, ni follow alafu chukua namba. Save. Kwa sababu ninajua kuna watu wengi sana hawezi kuuliza vitu public ndio hataki kuonekana. Bena anaweza kuwa Bena ako na courage ya kuuliza. Mimi hata niko na courage ya kuuliza vitu. But there's somebody else mwenye ana hiyo courage. Ana hiyo courage ya kusema, Joel, mimi napitia kitu fulani. My boyfriend amenifanya hivi ama my girlfriend amenifanya hivi. And they're passing through an issue in their lives yenye hawezi sema, you know. One thing, breakup is not something that is easy. Amepigiwa simu. Tap tap. Breakup si kitu rahisi, ni kitu. Ni kitu hard kwa watu wote. Hata mwenye ametoka, mwenye amesema mimi nimemaliza hii relationship. Hata kwake kwangu rahisi. Ama Joel ni aje. Tuseme kwamba Haikwangi rahisi kwa mtu pia. Ni venye sasa wewe venye unaichukulia na venye anaichukulia pengine ni tofauti. Level yenye yeye hapo na yenye wewe huko ni tofauti. Yes. Mimi na muuma vingine. Na makosa ni pengine hiyo time mmekosana bado unamfuata kwanza. Unamkimbiza juu una feel mtu ameenda sasa akienda aje. Unafaa kwanza utulie kwanza achane kidogo tu. Kidogo tu, si sana, achana naye kidogo. Especially kama alikuwa bibi. Juu ukimkimbiza unamkimbiza hiyo time yeye ako kwa grief. She's grieving. So you need to leave it for a minute kwanza. Iache kidogo. Wacha grieve, wacha feel hiyo uchungu. Kuna mtu anasema mwenye ametoka huwa hakui na stress. Mwenye ameachwa ndio ubaki na stress. Is that true? It's a lie. That is a lie. The reason ametoka ni juu kuna uchungu fulani inamuuma ndani yake. Yes. That is why ametoka. Na hiyo uchungu haijaisha bado. Inamsumbua, inamsumbua sana ndio maana ameenda. Until asolve hiyo uchungu, I accept. Itamuuma tu. Ataendelea kuumwa kabisa. Ni venye tu ana pretend ako sawa lakini hayuko sawa. Hayuko sawa. Hakuangi sawa. The fact that nimeacha msichana ati najifanya sasa mimi ndio king, mimi ndio sisikii kitu. Hakuna binadamu wako hivyo. Wengine wanakuambia, kuna mtu ameandika ingine hapa, wacha nikusomee. Kama uko broke itauma, but if you have some cash, life itasonga. Whether you have money or you don't have money, a human being's whole existence is connection. The more unapata pesa, ni kumaanisha you have more people you're interacting with. Bena kama sahi, our followers wote wao kufollow because they are looking for a connection. Yes. You're looking for a connection. So ukiisha, utafeel, hata kama ni utawaondokea, you will feel. You will feel it. Na lakini people out here wao pretend sija feel, si mimi nimeenda. Kama haijakufeel, acha niulize watu hapa. Kama we feel, mbona ukiongea unasemanga si mimi nilimwacha? I'm the one who left. I'm the one, me I'm strong, I'm good. Mbona unasema hivyo? Juu inakuuma. So kukuuma yako inatoka. Inatoka na hiyo kuongea hivyo. Kuongea na hiyo kiburi. Hiyo inaitwa ego. You're speaking with ego. Hiyo ndio inakumess. Wow. Yeah. I know there are people in kwa hii life when you're in a particular situation. Including myself. Unaona?
And I know this is with help people. Unajua hapa TikTok watu wamezoea mambo ya kuongea vitu zenye haziko kwa live, unaona? Yeah. Kuna mtu anasema I've experienced both. Yenye nilitoka I never stressed, but ya kuacha I almost fell into depression. See? You see?